karibu katika taarifa za radio Urumuri, radio ya societe civile. Karibu ni kuhabarisha iliyojiri nje na ndani ya Afrika siku ya 22 mwaka 2020. Jina langu Michael Barnabe. Imesalia miezi minne kabla ya uchaguzi wa urais nchini Burundi, uchaguzi ambao rais wa Burundi Pierre Nkurunziza amebaini mara kadhaa kwamba hatawania. Hayo yanajiri wakati bunge la nchi hiyo limeidhinisha sheria itakayompa rais Nkurunziza kitita cha faranga za Burundi bilioni moja sawa na dola laki tano za Marekani atakapo staafu. Hata hivyo upinzani umelalama na kusema fedha hizo ni nyingi mno. Pia bunge la Burundi limepitisha mswada wa sheria unaompa rais Pierre Nkurunziza cheo cha kiongozi mkuu. Sheria hiyo iliyotetewa bungeni na waziri wa sheria Aime Laurentine Kanyana inaagiza pia rais atakapostaafu kuchukuliwa na hadhi ya makamu wa rais kwa kipindi cha miaka saba. Mswada huo wa sheria pia utamwezesha kulipwa mshahara katika kipindi chote cha maisha yake, kupata marupurupu yote anayopewa makamu wa rais aliyeko mamlakani, na atapewa nyumba ya kifahari inayopewa kila rais wa Burundi aliyechaguliwa kidemokrasia. Kwingineko, wizara ya afya nchini Kenya imeidhinisha uangalizi katika bandari zake zote kuingia na kufanya kupima abiria kuona kama wana virusi vya corona, ambavyo mpaka sasa watu takriban 400 wana maambukizi na watu 9 wamepoteza maisha yao nchini China. Kenya imekuwa ikipokea wageni wengi kutoka China. Kenya ni moja wapo kati ya nchi iliyo hatarini kupata ama kukumbwa na virusi vya corona kutokana na mahusiano ya kibiashara na China. Kila wiki shirika la ndege la Kenya hupeleka ndege zake mbili katika jiji la Nairobi na Guangzhou. Mamlaka za China zimewataka watu kutosafiri ndani na nje ya mji wa Wuhan, mji virusi hivi vilikoanzia, kisha kusambaa katika majimbo kadhaa ya China, pia nchi ya Marekani, Thailand na Korea Kusini. Shirika la afya duniani WHO linatathmini kama mlipuko huu unaweza kuwekwa kwenye kundi la dharura ya kiafya na kimataifa. Tuelekee Zimbabwe, ambapo kiongozi mkuu wa chama cha upinzani nchini humo Nelson Chamisa ametangaza maandamano zaidi yanayosema yanalenga kushinikiza mabadiliko ya kisiasa na kiuchumi nchini humo. Chamisa amesema maandamano hayo yanayoandaliwa na chama chake cha MDC ndiyo njia pekee ya raia wa nchi hiyo kufikia maendeleo yao na kuwaondoa katika mateso wanayoyapitia chini ya rais Emmerson Mnangagwa. Tangu walipoingia madarakani, uongozi wa rais Mnangagwa umeendelea kukabiliwa na hali ngumu ya kiuchumi na kisiasa, wakati huu mataifa ya magharibi yakiendelea kuiwekea vikwazo vya kiuchumi taifa hilo la kusini mwa bara la Afrika. Wazimbabwe wengi wanaonekana kuwa katika hali mbaya zaidi leo kuliko hapo mwaka 2009 pale taifa hilo la kusini mwa Afrika lilipoachiwa sarafu yake isiyo na thamani na kuanza kutumia sarafu mbalimbali hususan dola ya Marekani. Taifa la Burkina Faso linaendelea kukumbwa na zimwi la mauaji. Raia ndio wanaoendelea kulengwa na mashambulizi hayo. Jumatatu wiki hii raia 36 waliuawa katika mkoa wa Samatenga katika jimbo la kaskazini mwa kati. Kwa mujibu wa serikali, kundi la magaidi wenye silaha walivamia vijiji vya Nagraogo na Alamu na kuwaua watu 36. Serikali imetangaza siku mbili za maombolezi ya kitaifa kuanzia Jumatano hii 22 Januari. Bendera zitapandishwa nusu mlingoti kwenye afisi zote za serikali na balozi za nchi hiyo ugenini. Jumatatu ni siku ya soko huko Nagraogo, kijiji kinachopatikana katika wilaya ya Balsalago vijijini katika mkoa wa Samatenga. Magaidi hao waliwashambulia raia wakiwa sokoni kwa kuwafyatulia risasi na kuwaua watu wengi. Washambuliaji hao pia waliua watu wengine wanne katika kijiji cha Alamu katika mkoa huo wa Samatenga. Wanakijiji watatu pia walijeruhiwa
kulingana na ripoti rasmi. Washambuliaji hao pia walichoma kwa moto karibu pikipiki 30 za wakazi na maeneo yaliyoshambuliwa. Kulingana na duru za kuaminika, raia wametoroka vijiji hivyo na kukimbilia katika kijiji cha Kaya, kilomita zaidi ya 100 kaskazini mashariki mwa mji. Taarifa pia zinazofungamana na watu kuuawa na vifo ni kuwa watu 15 wamepoteza maisha na wengine hawajulikani walipo baada ya kuzama kwa boti katika ziwa Maindombe magharibi mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Meya wa mji wa Inongo amesema huenda idadi ya watu waliopoteza maisha ikaongezeka baada ya ajali hiyo kutokea siku ya Jumatatu, wakati huu juhudi zikiendelea kutafuta mili zaidi. Ripoti zinasema kuwa boti hiyo ilikuwa inawasafirisha watu 30 waliokuwa wametokea msibani kilomita 30 kutoka eneo la ajali hiyo. Katika miaka ya hivi karibuni, ajali kama hizi zimeendelea kushuhudiwa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, nchi ambayo bado inakabiliwa na changamoto ya miundombinu na watu wengi kutumia usafiri wa majini kutokana na ukosefu wa barabara inayoweza kuunganisha maeneo mbalimbali. Wataalamu wanasema kuwa ajali hizi zimeendelea kuongezeka kwa sababu boti hizo ambazo hazifanyiwi ukarabati mara kwa mara na wasafirishaji abiria kupita kiasi. Tuangazie yanayojiri nje ya Afrika, ambapo Rais wa Marekani Donald Trump amesema serikali yake inapanga kuongeza nchi kadhaa katika orodha yake yenye utata ya nchi ambazo raia wake wanaweza kuwekewa vikwazo vya usafiri au kuzuiwa kuingia Marekani. Trump amesema atafanya hivyo kwa kuwa ni sharti Marekani iwe salama, akidai kwamba majina ya nchi hizo mapya yatatajwa hivi karibuni. Jarida la Wall Street liliripoti kuwa awali serikali ya Trump inapanga kujumuisha nchi yenye idadi kubwa zaidi ya watu Afrika, Nigeria, katika orodha hiyo pamoja na nchi zingine za Afrika na bara Asia. Jarida hilo limesema nchi zingine zinazotazamiwa kujumuishwa ni Tanzania, Sudan, Eritrea, Myanmar, Kazakhstan na Sudan. Nchi za kwanza ambazo raia wake waliwekewa vikwazo kuingia Marekani, ambazo zilikuwa ni nchi zenye idadi kubwa ya Waislamu, zilitangazwa muda mfupi baada ya Trump kuingia uongozini Januari mwaka 2017, jambo lililowaghadhabisha wakosoaji. Na mwisho, taarifa kutoka ofisi ya rais wa Iraq zinasema rais wa nchi hiyo Bahran Salih amekutana na rais wa Marekani Donald Trump huko Davos. Mkutano huo ndio wa kwanza kati ya marais hao wawili tangu Marekani kumuua kamanda wa ngazi ya juu wa Iran Qasem Soleimani. Trump, ambaye anatarajiwa kuondoka huko Davos leo na kurudi Washington, amesema kuna mengi muhimu yanayotarajiwa kujadiliwa. Rais Salih naye amesema kukutana na rais Trump ni fursa muhimu sana. Otton Salih alisema, nikinukuu, tumekuwa na uhusiano wa muda mrefu na Marekani na imekuwa mshirika wa Iraq na vita dhidi ya kundi la ISIS. Mpango huu unastahili kukamilishwa. Naamini kwamba mimi na wewe tuna maono sawa ya Iraq iliyo imara, huru, ambayo ina amani pamoja na majirani zake. Mwisho wa nukuu. Nitakomea hapo kwa siku ya leo kwa taarifa katika lugha ya Kiswahili, siku ya 22 ya mwezi wa kwanza mwaka 2020. Mengi zaidi ni hapo kesho. Kutoka kwangu sina la ziada, na kutakia usiku usiokuwa na matatizo ya mbu wala mke. Jina langu ni Michael Barnabe. Umesikiliza taarifa za Radio Urumuri, radio ya mashirika ya umma. Tunakufahamisha yanayojiri kutoka kote ulimwenguni.